Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Tunashukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia na neema hii ya kuongea na mabinti na vijana wetu katika siku hizi za mwisho katika swala hili la kuchagua mwenzi. Ni swali limekuja hivi karibuni na rohoni nina amani, nina msukumo wa kuzungumzia hili kwa maana kuna mtu mwingine pia litamsaidia. Najua unapo uzuri wengi wametambua umuhimu wa kuwa makini wakati wanachagua mwenzi. Na ushauri wangu ni kwamba kuliko tu kushirikisha watumishi wa Mungu ambacho ni muhimu, inabidi na sisi wenyewe kama vijana mabinti tufahamu ni nini hasa tunachotafuta katika ndoa, ni nini maana ya ndoa. Na pia nikiongea na wamama wenzangu, ni muhimu kwa wamama ambao mna neema. Kuna wamama ambao sasa hivi mna neema kwamba watoto wenu bado ni wadogo, hawajafikia umri wa ndoa. Na bado ni wadogo, mna nafasi ya kuwafundisha. Mna wadogo zenu ambao bado hawajaoa, wanawasikiliza au mna nafasi ya kuongea nao. Wengine wanawaita shangazi, mama wadogo. Wakikuomba ushauri au ukiona neema ya kuwaelekeza, una nafasi ya kuwaelekeza. Na pia wale ambao wako katika ndoa kwa muda, kwa kitambo, hata kama kwa siku mbili wakagundua kuna changamoto, hii pia ni njia ya kuangalia wapi palikuwa na makosa, wajue waweze kujua waanzie wapi kutubu. Kumbuka mpendwa, huwezi kukosea, hutamkosea Mungu, hutamkasirisha Mungu. Popote pale ambapo utaona kuna changamoto katika ndoa yako au katika maisha yako, ukatafuta mahali pa kuanzia na toba. Toba inafungua milango ya hata Bwana Yesu kukusikiliza maombi yako, kukutengenezea njia pasipokuwa na njia, kukuhurumia. Inawezekana makosa sio yako, lakini kuwa na hekima, kuwa mtu wa rohoni. Omba toba kwa wale ambao hawakujua na wakasababisha uharibifu. Kwa hiyo tuende na hili neno la leo, somo la leo. Kuna mtu atapata kitu, kitatusaidia sisi sote, pamoja na mimi ninayeongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo unakuta mtu anakuuliza swali, mtumishi wa Mungu, naomba nisaidie kuomba kwa ajili ya huyo mtu. Anaonesha interest ya kutaka kunioa, anaonesha nia ya kutaka kunioa. Sasa wengine roho Mungu atuachagi hivi tu. Wengine ukiulizwa swali kama hilo, roho Mungu anaanza kukusemesha vitu mbalimbali. Anasema huyu unamuombea. Je, amekushirikisha? Huyo mtu ni wa aina gani? Je, una uhakika amechukua hatua za kuchunguza huyo mtu mwenye kuonesha nia kutaka kumuoa ni mtu wa aina gani? Hapa nitazungumza na mabinti, alafu takuja nitazungumza na vijana, Mungu atanipa neema. Binti, ina mama, tujue binti zetu wajitambue. Hizi ni siku za mwisho. Kama binti anajitahidi kumfuata Kristo, kama binti bado ni vijana, maisha yao, hatima yao ya baadaye, maisha yao baadaye, ficha yao, nyota zao zinang'aa. Tena nzuri zaidi, binti ambayo yuko kanisani na anaomba na anafunga, nyota yako inang'aa. Kuna mtumishi wa Mungu aliniambia neno miaka ya zamani sana. Sikujua hata kama nitatumika kwa njia yote ile katika shamba la Bwana. Aliniambia kufunga na kuomba kunasababisha, kunaleta utukufu wa Mungu. Wazungu wanaita glory of God. Inang'aa usoni. Anasema ile ung'ao na upako jinsi upako unavyoongezeka katika maisha yako, jinsi uwepo wa Bwana unavyoongezeka katika maisha yako, unaonekana ni mtu mwenye nuru. Sasa ile nuru inavutia. Inavutia wema na mabaya. Shetani anavutiwa kutaka kuuzima, kutaka kuchafua. Na wema watakuja kwa ajili ya mambo mema. Aliniambia siku zote kwamba niwe makini sana. Na mimi binti nitakuelewesha kabisa. Kabla hujaolewa, nyota yako inang'aa, unajitahidi mtu wa binti wa watu, unaomba, unafunga,
unafundishika, unatafuta mafundisho, unafanya mikesha, unauhe. Kumbuka akili yako ikae sawa katika swala la ndoa. Ingia ukiwa na ufahamu wa kimroho na wa kimwili wa kukutosha. Na kamwe usijione wewe unajua neno la Mungu sana vya kutosha, umeokoka miaka 20, 30, 40, 50. Tuseme yani ukiwa umri huo tena ndio uwe makini zaidi. Kuna wengine wamejitunza miaka yote hii. Na hakikisha kwamba unaruhusiwa kuolewa. Baada kulingana na maandiko, baada ya kufahamu nitasema hili na nitasema kila wakati. Kama ulishawahi kufunga ndoa na mume wako yuko hai, utambue kwamba maandiko yameshakataza kuolewa mara ya pili. Hilo tutalizungumza wazi. Ukihitaji ya maandiko tutakupatia linki iko hapo chini. Turudi kwenye hii topic. Wengi wa hii topic inabidi waipeleke mbele za Mungu vizuri sana. Tuendelee na hii topic. Mambo ya kwenda kuangalia unapochagua mwenzi. Kuwa makini sana. Point ya kwanza ninasema kuwa makini sana. Usiangalie mambo ya mwilini zaidi ya rohoni. Mambo ya mwilini ni sawa, yanajulikana. Unataka mtu anamuonekane anavyoonekana, sawa? Tabia yake, mwenendo wake, anavyoongea, sawa? Unakuta wengine anaolewa, ujiulize nia yako ya kuolewa, jichunguze ndani yako na uwe mwazi. Unataka kuolewa kwa ajili ya kupata unafua maisha, uchumi? Unataka kuolewa, wengine wanatumia neno ubaya kabisa, watu wa dunia wanalitumia kujiondolea mkosi, kujiondolea nuksi. Kama wenzangu tu wameolewa na mimi ngoja niolewe. Umri unaenda. Hilo neno la kimwili sana. Ni afadhali usubiri uolewe na miaka 55. Usubiri ndoa yako ya usahihi kuliko kuingia ndoa tu ukaje wakutana na changamoto. Wengine anaangalia elimu, wanatanguliza lazima amesomea kitu fulani, amesomea kiwango fulani, na vitu kama hivyo. Vya mwilini vina mitego. Tena unapoongea kwa mdomo hivyo, ujue wanadamu, shetani huwa yuko karibu na malaika zetu wako karibu. Malaika kwa ajili ya kurekodi tunachosema na tunachofanya na tunachowaza na kupeleka maombi kwa Mungu Baba. Na shetani anasikiliza, huyu mtu anaelekeaje huyu? Huyu alitutoka huyu. Aliingia kwa alienda kwa Yesu. Ngoja tuone. Kuna milango wapi? Tunataka si kumrudisha, tunataka kumwangusha, tunataka kumchafua. Milango iko wapi? Umeshampa taarifa shetani unachotaka. Na atakuletea. Tena atakuletea. Unataka uchumi? Atakuletea ambao utategwa, tena kama huna ufahamu vizuri wa kiroho, kama huna uelewa wa hofu ya Mungu vizuri, atakuletea kukupatia vitu. Na mabinti wanasahau kwamba hakuna cha bure duniani. Hata mtu akija anakuambia, usijali mimi nimebarikiwa tu, mimi nakusaidia tu, usijali. Wengi wanadanganyika na hiyo. Wengi mwili wao unawadanganya. Yaani ndio maana tunatakiwa tujae sana neno la Mungu, tumsii Roho Mtakatifu atuongoze. Hakuna cha bure. Hata kama mtu akikutolea kitu kwa roho nyeupe, na wewe unajua kabisa no roho moyoni mwako huna nia ya kuolewa naye, siku ya mwisho utadaiwa hivyo vitu. Utadaiwa ulivipokea kwa vigezo gani? Na watu wengi wanasahau. Mabinti wanatafutwa kwa nyota. Wanatafutwa kwa watu wao washirikina, wana sababu zao. Pata binti, mzalishe tayari binti kwa sababu wengine kwa kupokea tu zawadi ya mtu. Mbona watoto tunawaonya wasipokee vitu shuleni, wasipokee vyakula, pipi, kalamu? Kwa nini tunawaonya? Watoto wengi wanakamatwa kwa katika nguvu za giza kwa njia hiyo. Shuhuda ziko nyingi za kutosha. Nyie ambao ni wasomi, mimi nawahurumiaga sana. Nyie ambao ni wasomi, nawahurumia. Niwahurumia sana. Ni afadhali uwe makini kupita kiasi kuliko kujiamini kuliko kiasi. Sasa binti,
unapopokea kitu cha mtu, ile ni jasho la mtu. Hujui kimetoka wapi, kimepatikana vipi. Yule mtu rohoni mwake, madhabahu yake, anaamini nini. Unapokea, unatumia. Anakulipia kodi. Umesha sajiliwa mahali. Mahali. Umejasha jiungamanisha na madhabahu ya yule mtu. Nguvu na za kiroho, mapepo yanayomuongoza, roho inayomuongoza, wana haki na wewe. Kibaya zaidi akuzalishe. Utatoka hapo kwa machozi. Na kutoka inawezekana, ila utalipia gharama. Vitu ambavyo mnapokea, mnakubali tu mnapokea kwa urahisi, kazi, biashara, nini. Ndio maana mtu aliyeokoka, binti aliyeokoka, Yesu alipitia mahali pagumu. Lakini watu wa siku hizi hawataki kupitia mahali pagumu. Ndio maana ni rahisi kwenda kwa, ameacha kwenda kwa waganga kienyeji, ila ni rahisi kwenda kwa wachungaji, manabii, wale wanaouza mafuta, maji, nini, vitambaa, awekewe tu mkono mba hivi vitu vyote vimenyoka. Anapokea vile vitu, anashindwa kuvimaintain. Anashindwa kuvisustain. Na ninakumbuka neno hili linanijia sasa hivi. Hakuna mtumwa. Hakuna kilicho kinajisi kitaingia mbinguni. Kwa hiyo tukitanguliza vya mwilini zaidi kabla vya rohoni, kuna hatari zake. Kuna hatari zake. Acha hivyo vya baadaye. Unajua wengine ukizungumza mambo ya kwenda mbinguni, yeye anajua yeye atakufa akiwa na miaka 60. Sijui Mungu kashamwambia atakaa miaka mingi, sijui. Wakati vijana wanafariki, watoto wanafariki, watu wanaitwa muda wote. Haya. Pamoja na hilo la kwenda mbinguni, kuna vya hapa duniani. Zile changamoto, kwa sababu kila ulichopokea bure, ile madhabahu ya yule aliyekupatia ina haki ya kukufanya inavyotaka. Hakuna hapo cha kutakasa kwa jina la Yesu, hakuna kwa kufunika kwa damu ya Yesu, hakuna kupitisha moto. Yaani ukiweza, kama ni binti, unajua una vitu vya watu, rudisha. Rudisha unavyoweza. Kama ulishakula vitu vya watu, Mungu akupe neema, mtumishi wa Mungu akuongoze na Roho Mtakatifu akuongoze, utatengenezaje hapo? Ulishakula vitu vya watu. Una simu za watu kwenye simu yako. Una namba za watu za simu na unajua ni waume za watu. Unajua hawajaokoka. Unajua ni dini kabisa tofauti. Sasa mpendwa wangu, unajua saa nyingine Yesu anatuangaliaga tu tukienda kwake kumuomba. Anatuangalia tu. Anatuangalia tu kwanza. Tusimdhihaki. Vitu vya mwilini kama nilivyosema havidumu. Hivyo nilivyo vitaja, havidumu. Unaweza kukuta mtu mapito ya maisha akaugua, muonekano wake kubadilika. Mume wako umeolewa tu, ndio maana huwa ninasisitiza sana mambo ya rohoni. Mtumie muda mwingi wa kuomba na kujitayarisha mkiwa wachumba. Madhabahu zenu zinaenda kuungana. Ya kwenu unayajua, ya kwa mwenzio unayajua baadhi, sio yote. Mkiunganisha madhabahu, hamjui nini kitakachotokea. Mwingine wanaoana tu, uchumi unashuka. Ina maana hapo ilo eneo katika maombi na matayarisho kulikuwa na mapungufu. Tengenezeni sasa kwa uwezo wa Mungu, kwa neema za Mungu. Afya inaporomoka. Kazi mtu, yani tayarisheni kuliko kutumia muda huu kwa mambo ya mwilini sana. Mnaongea, mnakula, sio mnakutana, mnaongea mambo yenu, sawa, ni vizuri kuongea, muongee sehemu za wazi mchana, sawa. Usifungue mlango, usijidanganye, usiende kwa mwanaume, usikutane naye sehemu za giza, sehemu za mafichoni, usijidanganye. Unaharibu ushuhuda. Kabla ya watu kukuona, malaika wako kuna vitu wanaandika. Na unaruhusu yule mwenzio anakuwa na uhuru wa kuwaka tamaa. Ninapenda mabinti wale ambao wamefundishwa na wanatii. Hawataki hata kugusana mikono. Hawataki. Kuna mama mmoja mpendwa alikuwa anatoa semina mahali. Akawa anatoa ushuhuda wa binti mmoja. Huyo binti alifanya vizuri tu chumba wake. Alikuwa mchumba wake ambaye ametangazwa kanisani kila kitu. Kuongea anakuja nyumbani kwao. Sebuleni hapo wanakaa sehemu ya wazi tu wanaongea. Ila wakati amekuja huyo kijana, sijui ilikuwaje, watu walikuwa hawapo au sijui ilikuwa ni sehemu gani, ilikuwa nyumbani kwa binti. Huyo binti kwa kukosa ufahamu mwenzie aka
akaanza kuwaka tamaa ya mwili. Unajua tena ujana, hormones inafanya kazi. Ina maana ni mwili una afya sawa. Akamuomba mwenzie amkumbatie tu, amguse tu, sema tulia tu, usifanye chochote. Akamkumbatia kwa muda. Ile hamu yake, ile tamaa yake sijui ikatulia. Alifua kamwachilia. Akasema samahani, nilikuwa nimebanwa na nimebanwa hapo kidogo, nikaona tu nijitulize. Unaona? Yule binti hakuwa na ufahamu wa kiroho. Hakuwa amefundishwa vizuri. Ndio maana sisi kina mama ambao tunasikia haya mambo na tunanyamaza tu tuache kushare na nyie, tutaulizwa, tutadaiwa. Yule mama, uzuri yule dada, kulikuwa kuna muombaji mle ndani ya nyumba. Mama mtu wa Mungu. Ndani anaomba. Yule kijana aliongea akaenda zake nyumbani. Wala hakuchelewa kuondoka, aliondoka vizuri tu. Baadaye alipokutana na yule mama muombaji, alipoonana na yule binti, akamwambia, "Kwa nini roho wa Mungu ananiambia umezini? Leo umezini." Nikasema, "Mimi nimezini? Fulani alikuja tulikaa naye tu hapo sebuleni kama kawaida tukaongea. Kwa nini ninaambiwa umezini? Roho wa Mungu anasema umezini, unatakiwa kutubu." "Ah, unajua alifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi." Akasema, "Sikia kibinti." Na huyo mama akawa anafundisha na vijana, ilikuwa semina ya vijana. Akasema kile kitendo cha kumruhusu yule akuguse, atulize, alituliza tamaa yake ya mwili kupitia wewe, kupitia mwili wako. Mpendwa katika dhambi, na ninaona katika nikisoma neno la Mungu na kuangalia visa mbalimbali vilivyotokea, Mungu anachukia, Yesu anachukia sana, roho Mungu anachukia sana dhambi ya zina. Anaichukia. Unajisi wake ni wa hali ya juu. Hatari yake ya kuharibu kiroho ni kubwa sana. Ndicho maana uelewe watu wa giza wanapenda sana kunajisi kutumia tendo la ndoa. Ni mlango wa hatari. Ni mlango muhimu sana. Sasa yule binti of course alitubu, kutengeneza. Tunachosema ni nini? Warumi 1:20 nasema hivi. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Yaani uweza wake ni wa milele na uungu wake hata wasiwe na udhuru. Yaani anazungumzia mambo yasiyoonekana. Sasa hivi ndiyo yanaonekana. Yanasababisha vitu vinavyoonekana. Tena Wakorintho 2:4 mstari wa 18 yasema, "Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele." Kama nilivyosema, vinavyoonekana, muonekano, mali zinapanda na kushuka. Tuombe Mungu vizishuke. Tuombe Mungu muwe na hekima vizuri, muwe na maarifa vizuri. Sio lazima muoane uchumi ushuke. Hapana. Mkikaa vizuri na Yesu, hamuibi fungu la 10, mnatoa madhabihu vizuri. Madhabahu mnaotolea fungu la 10 ni safi, takatifu, natambulika na Bwana. Na mnamsii Roho Mtakatifu kuangalia kulingana na talanta zenu, nafasi zenu, fursa zenu za kiuchumi zilizowazunguka. Mnabidia kazi, hamdhulumu mtu. Hamtumii shortcut. Uchumi sio lazima ushuke mkioana. Mnashirikiana. Hakuna anayechomoa pesa anapeleka kwao kisiri. Mtafanikiwa tu. Lakini hivi vitu ni vya muda. Kuna kupanda na kushuka. Wengine wakioana mambo yanaenda vizuri. Wakipata ujauzito tu mambo yanashuka. Sijui kwa nini. Au wakizaa mtoto tu mambo yanashuka. Ndicho maana siku hizi za mwisho, wewe unataka kuingia ndoa, hakikisha usiogope, usipungukiwe, usiridhike na kufunga kwako na kuomba. Usiridhike, usipungukiwe katika kusoma na kujaa neno, kutunza utakatifu. Hakikisha madhabahu yako au mazingira yako kiroho ni masafi. Yanatunza uwepo wa Bwana. Nimezungumzia kuelewa, kusikilia vitu vyanzo vya kiroho zaidi ya vya kimwili. Tuendelee Wakolosai 1:16 inasemaje? Kwa kuwa katika yeye
vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni utu, vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Tumeumbwa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Tumeumbwa kwa ajili ya Bwana. Tusiangalie vya mwilini sana. Tunaweza tukavutiwa mwanzoni kama binadamu kwa macho yetu, kwa kuona kwetu, tukavutiwa na vya mwilini. Lakini visiwe kipaumbele. Kwa sababu unapoenda mbele za Mungu unaombea ndoa yako ijayo, Roho Mungu anajua yote na anaona yote. Asija akakuona akasema huyu anaangalia tu vya mwilini. Na nimeona Mungu anavyotembea na watu yuko hivi. Kitu kikiweka mbele sana cha kimwili. Kwa mfano unataka sana kuolewa, unataka sana elimu, unataka sana uchumi, umeweka uchumi huo vio vitu mbele kuliko Yesu mwenyewe, uhusiano wa wewe na Yesu. Vile vitu tutachelewa kuvipata. Kwa sababu hataki vikukengeushe. Ndicho maana wengi, umeshasikia suyuda, wengi anaomba wakati wa ndoa, anasubiri kuolewa, ni mikesha yumo, huduma yumo, anasafisha kanisa, anabidii na kumtafuta Mungu, anafunga naomba, akiolewa. Hii ndiyo maana kuna jumbe zingine tulitoa, nilitoa, zinaelekeza vitu vya kuwa makini kabla ya ndoa. Ukiangalia vya kimwili, niseme kwenye upande mwingine. Mwingine, wengi wanakosa baraka zao. Anamuona kijana, labda hana elimu sana, uchumi wake huko wa kawaida, lakini ni mchapa kazi. Sio kwamba ni mvivu, sio mvivu. Hajui kuvaa. Mimi ninaona kabisa kuna kanisa fulani. Nilivyookoka tu, nilikuwa naenda kanisa fulani. Nilikuwa bado enzi hizo miaka ya zamani, bado msichana. Sijaolewa. Niliona kwa macho yangu hilo kanisa. Vijana walikuwa wanapenda kuwepo pale, na kanisa, yani ilikuwa kanisa lina harusi karibu kila wiki, kwa sababu vijana wa chuo kikuu walikuwa wanakuja pale, vijana wa business college Dar es Salaam walikuwa wanakuja pale. Kwa hiyo kuna ndoa sana, na mchungaji alikuwa makini sana kwenye huduma ya vijana. Alikuwa anawaweka vizuri, walikuwa wanaoana mle kwa mle wenyewe, wanapata ushauri vizuri wanaoana. Nilikuwa ninaona kijana, kuna kijana mmoja alikuaga kiukweli, vaa yake hana neema. Hana neema. Anavaa, unaona shati ya kijani, tai ya njano, sijui ya pinki, sijui ya rangi tofauti, suruali nyingine, yani alifunga ndoa siku hiyo. Kuanzia siku hiyo. Na mabinti walikuwa wanafundishika, wanashaurika. Na kuelezea kuanzia ile Jumapili, wakifunga ndoa Jumamosi, Jumapili wanakuja wanasalimia kanisa. Kuanzia siku hiyo Jumapili, yule kijana hutamtambua. Mke wake alichukua nafasi. Alikuwa anavaa smart, yuko vizuri. Kwa hiyo ninasema wengine, msikose baraka zenu. Kama kijana, angalia vya rohoni kwanza. Ni muombaji na anabidia kazi. Ana hofu ya Mungu, anatunza utakatifu. Hajaonyesha dalili za kukuparamia paramia, kutaka kukushikashika, kugusagusa ovyo tu. Haya mengine, kuvaa, uchumi, unanyokaga mpendwa. Unatengenezekaga vizuri kabisa. Mradi mna pumzi na mna nguvu zenu, na mnaye Yesu, usikatishwe tamana hai. Cha muhimu kwenye elimu, elimu na maarifa. Nitasema hivi, sio kila mtu lazima ameandikiwa awe na degree, sawa. Lakini kuna ile kujitambua kwamba sisi tunaenda kuungana. Maisha yalivyo siku hizi, kijana anaweza kusema ninatakiwa niongeze ufanisi katika fani fulani, nikajifunze fani fulani ili niweze kujiajiri vizuri. Siku hizi vijana, mimi ninawaambia vijana wote, nitawaambia degree tusome ni vizuri, lakini utafute fani, kitu ambacho umejifunza utaweza kujiajiri. Kwa sababu ajira peke yake kutegemea ni mtego. Utapata changamoto kwenye maisha. Ajira zimekuwa kama zilivyo mnavyoziona. Kuwa na fani, kama wewe ni kijana, nazungumza na wasichana,
lakini kama ni kijana huwa vijana wetu tunawashauri na mwambia wawe na fani angalau mbili au tatu. Biashara vidogo viwili au vitatu. Binti. Binti unategemea kuingia kwenye ndoa. Hakikisha unajua una ujuzi vitu kama unajue uwe na vitu kama viwili au vitatu. Unavifahamu jinsi ya kuingiza kipato. Kwa siku hizi za mwisho. Kwa sababu unaenda kuwa msaidizi wa mume wako. Eh? Tunazungumza vya mwilini. Tuviangalie vya mwilini kwa njia ya hekima. Hujui kulima bustani. Hujui kufuga kuku, hujui kufuga mbuzi. Hujui ukipewa zawadi ng'ombe wa maziwa, hujui cha kufanya. Hatari zaidi kuna mabinti ambao labda amesoma sana au sijui kwa vipi. Anaona yeye kazi fulani, yani biashara fulani hawezi kufanya. Hapana. Jua kupika vitu mbalimbali. Utaweza kusaidia. Haijalishi mnaenda kuishi wapi, nchi gani. Mwana mama ukiwa unajua kupika, unajua la kushona pia kidogo. Ina maana repair ndogo ndogo hizi unaweza kuzifanya nyumbani. Sio kila kitu unapeleka kwa fundi. Kupika, unajua kupika vya afya kwa sababu afya ya nyumba yako itakuwa mikononi mwako mwanadada. Jua kupika vyenye afya, vitafunio, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo vya mwilini tuviangalie lakini kwa njia ya kutusaidia tunakoenda mbele. Ukiona kuna mapungufu katika mambo ya kimwili, maana yake nini? Kijana yeye ameshaanza kukuomba wewe pesa na kukukopa pesa. Kimbia, ogopa sana. Huyo bado yuko kwenye safari ndefu ya kufunguliwa kiufahamu, kiroho na kimwili. Kijana mwenyote mwenye kujiheshimu hapasi kuanza kukukopa pesa. Hiyo ni red light. Anakopa pesa ameokoka kweli, ina maana haoni aibu. Ina maana wajibu wake kama mume anauelewa. Akija kuwa mume, pili, pesa unayompa anaipeleka wapi hasa? Alikuwa anaishije kabla kukutana na wewe? Ndio pale unakuwa makini, binti unakuta umesoma sana, kijana hajasoma sana. Awe anajiheshimu. Anajiheshimu kwamba anaridhika na ile safari anayoenda nayo na anajiamini. Anaweza kukuoa, hajasoma sana. Na utamheshimu lakini ajue kujisimamia. Mkishaoana sasa ndio itakuwa baada zile za unajua hapa nimepungukiwa na hiki inakuwaje. Aelewe kwamba huu ni wajibu wangu. Asiwe mtu ambaye yuko comfortable mwanamke achukue wajibu wote. Awe ni kijana ambaye anapambana. Hivyo ndio unaviangalia binti kwa mtu. Sasa naomba makini pia kwa watu ambao labda mtu umfahamu vizuri. Akija kwako vitu gani uangalie? Vitu gani ndivyo hivi tunavyoambia mwanze kuangalia vya rohoni? Je, vitu gani muangalie kwanza? Ili uhakikishe unakoenda. Hutaingia ndoa ambayo wewe kuingia mbinguni ni kwa machozi na utaingia kuponea chupuchupu. Wakati sio mimi peke yangu. Wapo wengi wameshaelezea ya mambo ya kiroho, mambo ya kimwili, mashauri ya ndoa, wameshaambiwa. Ndio maana siku ya mwisho, katika hizi siku tunazopita, sijui ni nani ataweza kutoa sababu mbele za Mungu. Wewe unajua, mimi sikujua. Haijalishi. Huwa anasemaga ukivunja sheria za barabarani utakamatwa tu na faini utapewa na unachostahili utapewa. Haijalishi wewe ndio umeshuka kwenye hiyo nchi siku hiyo, hujui sheria. Sheria umevunja, hukumu iko pale pale. Kwa hiyo haya mambo ya ndoa tusipoyafahamu vizuri, tusipowekea maanani, tusipojikita kwenye kuomba na kufunga. Omba ufunge mpaka yani ujue wewe muombe umefunga. Mwenzako ana mapungufu labda katika kuomba na kufunga. Basi mna muda na unaona vigezo vingine yuko sawa. Hofu ya Mungu, vitu ninavyokwenda kuviongea baada ya ujumbe huu, maana tutatengeneza ujumbe wake tofauti. Vitu vya kiroho yuko sawa. Unaweza wewe ukamboost. Ukamleta katika njia ambayo akawa nafunga na kuomba na yeye anajua kusimamia neno. Sio kwamba umkatae mtu kwa sababu sio perfect. Hakuna mtu mkamilifu 100%. Sisi wote tunapambania kufikia ule ukamilifu. Umeona? Kwa hiyo nimeongelea kipengele hiki kuhusiana na nini? Tusiangalie mambo ya nini? Ya mwilini. Kwanza tusioke mambo ya mwilini kwanza, bali ya rohoni. Nitaenda kuzungumzia kipengele cha pili kuhusu mambo ya nini?
hayo ya rohoni. Tuyaangalie vipi na tuwe makini vipi. Kwa sababu kumbuka, kwenye ndoa mnaenda kuunganisha madhabahu za watu wawili. Mmezaliwa tofauti, mkalelewa tofauti. Imani zenu mnaweza kana wote mmeokoka. Lakini mwendo wenu, safari yenu na Yesu Kristo iko kuna utofauti. Lazima kuna mmoja atakuwa mbele mwingine nyuma kidogo. Haijalishi ni nani. Na katika hayo usijidanganye mpendwa wangu. Kama dini imetofautiana, sijui labda roho ya Mungu akusemeshe vizuri kabisa kwamba wewe hiyo ni huduma yako. Kuna ambao umeitwa hiyo huduma, kwamba anaolewa na mtu dini tofauti, kwamba eti atamuokoa baada ya eti ataokoka baada ya ndoa. Wapo, siwezi kukataa. Ila kama hujaitiwa hiyo huduma, kuwa makini, kaa mbali. Kaa mbali. Utajichanganya na vitu ambavyo utajuta. Na wengi, kama nilivyosema, wakati unaongea unavyotaka, si shetani alikuwa anakusikia. Ina maana atakuletea mtu atakushawishi, utakuwa yani unashawishika kuliko maelezo. Ana kila kitu. Anakufurahisha uso wake anavyoonekana anavyoongea, ni mchapakazi, ana heshima. Kuna watu wanajuaga kuwa na heshima kabla. Baadaye kama mambo ya kiroho yakaa vizuri, baadaye utashangaa. Amina. Tutaendelea kipengele cha pili, tutaongea kwenye mambo ya kiroho. Sasa haya mambo wa mama, maanti, mabibi ambao mna wajukuu zenu wakubwa, washaurini wakifikia umri, washaurini vizuri. Mtu asije akajikuta amepotea, mtu asije akajikuta ameingia ndoa lakini ni njia ya kuzimu moja kwa moja. Kila siku yeye ni machozi, kila siku yeye ni kuomba, ni kumsii Mungu. Na ndoa ikishafungwa imefungwa. Ikishafungwa ndoa imefungwa. Tuombe na nitaendelea kipengele cha pili. Bwana Yesu, tunashukuru kwa nafasi hii umetupatia. Kwa hayo machache niliyoongea Bwana, ninaamini msikilizaji ameanza kupata mwangaza. Ni wapi anaweza kujihadhari, ni wapi anaweza kutengeneza. Wamama wenye ndoa, ni wapi wanaweza kuanza kuomba, kutubu, kwa maana hawakujua yote haya. Sio wote tulipewa neema, wamepewa neema ya kusikia mafundisho wakati wanaanza ndoa. Haleluya. Bwana, ninaomba tupe neema. Wale ambao wako ndani ya ndoa waendelee safari yao kwa neema yako, kwa unyenyekevu, kwa imani, wakijua Mungu wewe utawapa neema ya kuwa na kumaliza vyema, kuwa na mwisho mwema. Kutumika ndani ya ndoa zao kwa unyenyekevu na hekima, ukiwatengenezea njia pasipokuwa na njia, kuweza wao wakawa ndio chachu ya kuleta mabadiliko kwenye ndoa zao. Na wale ambao hawajaolewa, mabinti wanaosikiliza, Bwana Yesu watengenezee njia. Tengenezee njia pasipokuwa na njia, waelekeze, waonye. Na kama ikitokea kijana na anasikiliza haya, japo ujumbe ni kina mabinti, basi mpe neema, asikilize na yeye afuatilie upande wake. Utakapotupa neema, na Bwana Yesu ashare na dada zake na ndugu zake wengine, kuna mtu itamsaidia. Umesha tuambia kwenye neno lako, bila wewe hatuwezi kufanya kitu. Hivyo Bwana, wasaidie hawa wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Wasaidie wale ambao tayari wako kwenye ndoa na wana changamoto. Kwa maana wewe ni mwaminifu. Na wala Mungu wetu, najua wewe sio mdhalimu. Umuunganishe mtu na mtu ambaye ataenda kumuangamiza, safari yake ya mbinguni ikawe ni changamoto. Tunakushukuru kwa yote haya, tukijua unaenda kutenda sawa sawa kila mtu na safari yake na wewe. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kiomba na kushukuru. Amen.